sijui wewe wakati ambapo unaomba mungu munguu unaomba mungu akupe ufanye pesa nipe sana, sana. Pia e. wajue waone yes. lakini ulema akasema nipe hekima ili niongoze watu wako mm. vyema mungu mm -hmm. akamwambia kile ambacho umeuliza kinakaa kigumu lakini nimevutiwa nimependezwa nacho yes. basi nitakupa hicho kitu mm -hmm. nitakupa pesa mm -hmm. nitakupa utajiri mm -hmm. na nitakupa amani wow. na nitahakikisha kwamba miaka yako yote ya uongozi hakuna ufalme ama mtu yote ambaye atasimama mbele yako yes. utakuwa mkubwa na utakuwa na hekima ambayo itashangaza ulimwengu mzima mm -hmm. na milele utakumbukwa na kwa kweli tunamkumbuka kabisa, kabisa. unapopata hekima unapata kwamba hata yale mambo ambayo ulikuwa huyajui mm. ni kwa sababu hachanikuambie biblia inasema ndio pesa ni jibu la mambo yotebibli yes. nasema hivo yes. <coughs> lakini ukweli ni kwamba pesa pasipo hekima mm -hmm. unakuwa mwendazimu mwingine pale barabarani ambao unajipata pesa badala ya pesa kuwa baraka kwako mm. wewe pesa imekuwa ni kama alaana kwako unapata badala ya wewe pesa pesa kuontoesas mm. badala ya wewe kutumia pesa kumtukuza mungu pesa inaanza kukutoa mm -hmm. kutoka kwa mungu hivo mm. basi unapata kwamba hekima na maarifa kwa mwana wa mungu mwingine swali Jumapili iliyopita yes. basi namaanisha tusiombee pesa tusiombe ni tuombe tu hekima mm. nikasema hivi kitu cha kwanza katika maisha ya mkristo ni kujua papasi yako ukishajua as yako mm. basi omba hekima mm -hmm. God will only fund that which concerns your purpose yes. in Yes, yes, yes. na yes. kusudi lako katika maisha mm. ndio limejaa wealth yako mm -hmm. utajiri wako mamataifa uko Dio. katika kusudi lako yes. na hivyo basi mungu anapokupa hekima mm. ili uweze kupeleka kusudi lako vyema mm -hmm. unapata kwamba uh, unashibishwa una, una, una na unatoshelezwa katika jambo Amen. na kwa hivyo ningependa kuambia tu watu vitu vifuatavyo. kitu cha kwanza mm. seek gods wisdom. Yes. K emes chapt 15 yakobo kitabu cha yakobo huyu ni yakobo ambaye ni mmoja mm. wa wanafunzi wa yesu kristo na si tu mmoja wanafunzi wa yesu kristo huyu ni mmoja wapo wa ndugu wa tumbo moja wa yesu kristo unajua okay. yesu alikuwa na kaka zake mm -hmm. okay, unajua yesu alikuwa ni mungu ndani ya mwanadamu lakini pia yesu kristo pia alizaliwa na mama mm. ambaye alikuwa nani ana maria. Maria. maria alikuwa na watoto wengine alikuwa na vijana karibu wanne mm. na wasichana kadhaa ambao hawajulikani mm -hmm. idadi yao Ndiyo. na ukitaka kujua hapo katika kitabu cha marko marko maro nahanmaro s mm -hmm. mm -hmm. utapata na inakuonyesha mpaka inakuhesabia mpaka majina okay. ya ndugu wa yesu yesus wow, na, na huyu kwa najaribu sababu huyu yakobo yes. ni mmoja wa wale watu ambao walikuwa nasumbua wa yesu akiwa hai mm -hmm. walikuwa namwambia yesu bwana mchezo mm -hmm. yetu tumekuona tu

kile tunajua wewe ni bo wetu Dio. lakini ii mambo mambo akutambimambo mungu nini mm. alikuwa akishindana akibishana na kutoamini muda mrefu mm. mpaka wakati Yesu alipokufa akaona ishara na mambo ambayo ilifanyika yes. akajua hapanahuyu ijapokuwa tulizaliwa naye huyu alikuwa ni mungu ndani ya mwanadamu mm -hmm. na ndiposa unaona anaandika kitabu cha yakobo na kitabu cha yakobo kimejaa hekima mm. kinaongea mambo ya ulimi ulimiaogea yes, mamo yes, ya imani yes. na matendo mm. kinaongea ya ya kutafuta hekima mm -hmm. ya kuomba chochote nataka kwa mungu maana sasa huyu ni ule aliokoka kwa moto yani aliokoka baada ya kuona ishara aliona. zote aliona akathibitisha yeah.